Sasa hizo ni alamu za wapi wewe? Umeamka ama ujaamka? Sasa hiyo ndio ulikuwa ukiamsha nayo demo yako? Stay woke, brother, stay woke. Kwa maana ulitibu attack team na mtu wa simu. Yo. Too soon. Ningekuwa na matusi, ningekuwa mtu wa kutakanana, ningekuita ng'ombe. Unaweza jinyang'anywa mrembo na ufukuzwe kwa nyumba. Sasa ulikuwa unataka niweke nyumba kwa kibeti nikuja naye? Ungeanza kujipanga mapema. Nilijua hii relationship yenu ni tuk-tuk. Imebeba watu watatu. Na ungenichanua? The fact that you are too stupid to know inaonyesha ulikuwa unadeserve. Eh, hebu nikuulize, haungejiuliza ile usiku tulikuwa patrol na wewe? Akakwambia te kazini yake amekuja usiku kwake kulala sababu kwake kuna viroboto. Haukujiuliza? Aya, ile siku akatumia watu wa steamer text. Ate aliacha suruali kwa bafu. Haukujiuliza swali? Aya, ile siku ingine leo. Ni hivyo nimesikia. Sasa makasiriko ni ya nini? Ni mimi nilikupatia hiyo akili na kichwa. Ulitoa wapi nguo by the way? Kina kwa mtu wa stima. Sindi niendea kuwa kwa kambi. Sasa unaendelea kukasirika. Masanoneko mpaka lini? Wewe ni nuku. Jume hivi. Na I hope haujanini. Ile wakati hakijarana kwa kitanda diyo hakikojoi. How does that even work? Unafanya nini hapa? Kwa nimekumiss tu. Watu wana protect inchi na una miss tu wanaume. But huyo ni baba yangu. I doubt. OCS wako ameniambia umekuwa fired for gross incompetence. Hapo kulikuwa na misunderstanding kidogo. Mzee partner wangu kuna kitu aliyovaluka. Ikakama ikatuma kwa nini? Oh, ikawauma, alafu ikawa force kuchukua drugs, ikawanyang'anya mpaka bunduki, si ndio? Hapo najua yenyewe tulicheza chini lakini next time man sitakuangusha. I won't hold my breath. Mbona stima zina flika flika? Kuna mtu amekuwa na kamua transformer. Na ungekuwa polisi mwenye akili, ungetusaidia kumshika. Okay. Sawa, acha basi nibadilike nitoke kidogo. I'll be back. Nikusave nini? Mko na nini naweza nifurahisha? Well, I'm on top of the list. Lakini now, chapati surua comes in a distant second. Utatumia nini? Sitaki hiyo surua, nipatie chai na chapati. Woohoo! Chai na chapati oya. Itoke na sukari ama I'm already too sweet for you. Siwezi mind sukari. I got you. I'll be back before you say my waiter is cute. I am my waiter. Yeah. Unafanya? Cleanliness is second to. Thank you. You can never be so sure. Oh yeah, breakfast is over. No breakfast for you. Wewe unafaa kuwa unaandika will. Sioni kama utafikisha weekend. Ezekiah, mtu atakosaje kohoa na venye una spray spray hizo vitu zako kila mahali? The year is 2007. Location? India. Walikataa kutulia maanani hygiene. Kama vile hapa mnakataa kutulia maanani. Before they knew it, walikuwa kwa street. Ni kama Cyrus wanauliza. Haa, watu wasimame, ama wainame. Haa, we, walinama. Ezekiah, nataka ukanyage kubwa kubwa kitoka hapa. Juu hata sijui nani alikugea hii job. Toka, sitaki kukuona. Ah, usikue hivyo, usikue hivyo. Ile iko, unaniaibisha. Oh, never do it.
Yes, Afande. Sasa unaharibu bana. Ndio tumebadilisha. Ai, sasa mimi ni material ya Langley, Virginia. FBI mtarajiwa mzee. Eish. Yeah. Ulipanda bei? Ala. Ndugu yangu. Mm. Lakini ukienda America, yeah, usinisahau. Siwezi jaribu. Hey. Yeah. Hata kama ni kazi ya Girl Scout. Ai. Nitafanya tu. Hey. Sina shida. Haina mambo papa. Hey. Swali. Mm-hmm. Nasikia kuna watu wanakamua transformers around. Sijui umesikia kitu kama hiyo? Terrible! Huh? Terrible, papa! Huh? As we speak, huh? If it's yote, hakuna stima. Huh? Hakuna stima kweli. Na umeona kitu yote suspicious? Ile suspicion nimeona ni huyu kevo. Huyu kevo wa nini? Wa number 6. Hey. Jana hakuleta wasichana. Nafikiri alifariki. Ah, sipengine ni mgonjwa. Hey. Huyo mchamaa atakuwa hali mahututi namna gani? Anawaletanga tu. Analeta tu. Umu chama, huku sikia juzi alipata, alileta wapa na ambulance, alipata accident. Alifunjika kile mahali. Unaelewa? Ha. Kile mahali. Lakini pato alishuka na wasijana wawili. Ae. Sikudanganyi. Umu chama ni hatari. Lakini wacha nikwambie. Kitu ikidanganya mtu, ati ataenda akamue transformer behind my back. Ah, they've got another thing coming. Nakwambia transformer itakamuliwa nikiwa hapa. Mjomba, eh? Mimi hapo nakutambua kabisa. Bas. Wewe ndio mafia. Ah, kuisha. Hakuna. Fanya hivi. Eh. Kitu yote ikifanyika nivutie. Lakini mjomba, ndakupata aje bwana. Oh, chukua namba bas. Na, eh, mjomba hapo pia. Sina simu. Wala si. Lakini, niko na business card. Mhm. Uh-huh. Niko na business card. Unajua, sisi ni watu mashuhuri. Yeah. Watu mashuhuri, tuko na business card. Ah. Yes. Okay. Alright, sawa. Okay. Fanya hivi. Shika simu. Sasa wewe, si uko na simu? Wewe nipigie. Mjomba, hii ni yangu. Hiyo, unanipigia, mimi nakuja na shughulika very fast. Sasa ndugu yangu hapo sawa. Ubarikiwe. Ah. Hai, habari ya vijana? Mzuri sana umati wa watu. Ndio. Acha kierere. Ah sorry. Tulikuwa tuna discuss tu hapa lakini hakuna shida tukuite nani? Mniite mama ka baba, mama ka mama, kanana, kadada ama makayaya. Ni shule. Watu kama hawa wanakuanga na watoto wengi lakini hakuna shida. Niulize. Mnaweza kuwa mmeona Mnajua mali kuna transformer iko na kivuli hivi. Niende nipumzikie. Oh. Ah, kama ni hiyo haina shida. Acha nikupeleke. Huyu anajua. Zakai. Huko kwetu. You can never be so sure. What? Lakini tumetoka hapa duzi. Wa. Nini? Yaani hawa si wamekata hii malenge na wakaenda na mbegu. Naona inakaa ni kama imefungua mdomo. Wanatoa mbegu kwani hao ni wakanyali? Sijui. Wewe bwinge hivi unaangalia zile supu ziko huko kazi kwa sawa. Unajua original jina ya malenge ni lenge, ikaitwa maju ni mengi. Alafu mtu akikata malenge ame. Shut up. Angalia hiyo supu. Amelenga. Woi. Nini? Supu yako imepigwa kuni. Hebu niona funa. Nani? Tukuni tudogo, angalia. Hizo ni mkombero. Mkombero? Inaitagwa nitrous ya wanaume. Nitrous. Turbocharge. Turbocharge. Kwa nyi wanaume ni Subaru. Nimekuona ama ni ya madereva wa stick shift kama sisi. Hii ni ile petrol ya deep ya V-Power. Basi hiyo ndo manake. Lakini kwa nini atuwekee kwa supu
Hata kuniuliza maswali huyu msaya amekuwa akifanya hii job for now 1 week. Na akiweka, uwe unamwaga hiyo supu. Ona niananika mimi ni cheese, si ndio? Nimesema ni mkombero, si ati ni sumu ya fuko. No wonder nimekuwa nikikimbia. Unanituma nakimbia. Acha nikwambie usijaribu kula hiyo supu. Jo hiyo story, hebu nijenge zile dozi zenye tulikuwa tumeuzia wale wase. Oi, ni kama walienda nazo. Acha nijaribu kuwakimbiza. Alafu unajua hiyo marenge ina kudongwa na wanajasi. Unaisikia banya mnenge. Eh, wewe niletee 100 hizo 10 nitakulipa ukileta baadaye. Mama mwetu. Ah, toshi. Eh, mambo. Well. I guess ndio ile walami wanasema the cat is out of the bag. Kwani nimefanya nini? Ile paka unabebanga hapa imetoka. Sijui kama ulikuwa unajua. Hiyo inajua nyumbani tutakutana mbele. Ulikuwa unataka nikusaidie na? So naambiwa kuna watu mazee wameingia dairy farming. Only instead of kukamua majirafu wanakamua transformers. Kwani jirafu kamuliwa? Don't change the subject. Najua fiti sana. Mafuta ya transformer inatumiwa kwa na watu wa chipo. Na unapikanga chipo. Kuna kitu yote unataka kuniambia? There is something I need to get off my chest. I'm all ears. Ni tattoo ya ex wangu. Tattoo ya ex wako ndio unataka kutoka kwa chest? Naweza iona. Wacha tabia mbaya hata una adabu toshi. Nakwambia tattoo iko kwa chest, alafu unataka kuguza. Shame on you. Sasa unapiga kelele ni ungepiga kelele na textbooks wakati ulikuwa shule, hizi chipo mwitu zako ungekuwa na export Mexico sahi. Toshi, tuheshimiane tafadhali. Please. Wacha mimi niende pale nilikuwa naenda. Maneno ya transformer uliza katuni. Naona mnatambulika. Awe sikiza. Unajua siwezi panda transformer bila gear brother. Sasa fanya hivi, wewe niletee boots na overall. Teke kabla hizo ishi, hizo ishe bana. Najua ndio waste maze hizo jo. Ni vile maze kuna mresh fulani jo alinitingia jo. Enda kuchapia, enda kuchapia. Kuzi hapa wenda. Kuliko nadhani ya tuta igonga na surio. Bro, pole jo, mazi. Najwa li kukosea mazi kukunyanganya demba. Kia nani ni melani. Sita hawa irudia. Nifanya nini ondoke inoma. Brother jo. 1938 kuna boy fulani alicheki nyanyangu jo akanuki mbaya. Kabidi amemrushia ma smoke signal. Nyanyangu akamwambia ina pressure. Itabidi amekam kumtembelea. Akatumia mazenya nyanyangu mguu ya mbuzi na kiondo ya njugu karanga. Nyanyangu aku disappoint. Akakula fair. Boy kuna mazee atacha iende hivyo jo ikabidi amera ukangware. Akabeba shuka fulani hapo inajiweza mbaya. Afu akapiga mgumba kwa kina nyanyangu. Nyanyangu kuna mazee boy kuna vile yuko serious. Ikabidi mazee ameruka dirisha jo. Wakaenda wakabangaiza naye kwa shamba. I guess ni jua alikuwa na passion ya mahindi. 14 years later mazee 1952 jo wakoloni wakashika boys. Wakampiga rive. Wakamada. Unajua boys alikuwa nani? Historia yako inakaa deda mkimasi hivi. Ziki? Hata msijui alikuwa nani. Lakini najua shuka walikuwa wamejifunika hiyo siku ndio ile shuka nilikupata nayo wakati ulikuwa unachinjia demu yangu. The disrespect! Mazee ziza juu. Hata mimi nimetii, najua niliblanda. Nifanya nini niondoke hino mabrezini? Fanya hivi. Hakikisha mazee tutaipata na kwa hizi streets tena unasikia? Sawa. Unanipata? Nakupata bro. Nikulize, venye ulilala huku kwa hoteli umeogea wapi? Kwa sufuria yako. Kwa sufuria yako tu. Naona chai ya leo ilikuwa na test tu fertilizer. Ulionja fertilizer ukitafuta nini? Unaenda? Yeah. The year is 1990, location Philippines. Ilianza kama mtetemeko, bugu bugu bugu, kidogo kidogo, mlipuko, kongo. Na hivyo diyo watu 1621 waliondokea ugali. After kuondokea ugali, siku hizo nakula? Kuondokea ugali na wewe ni kukufa. Unataka hii urembo yote mziki, harafu wa mama wabaki na nani? Okay juu, unatoka mbio, hiyo story ya mkombero utamalizaje? You're right. Lakini tukikaa hapa huyu jamaa hawezi ingia. Fanya hivi, nisaidie na serotep,
na soy sauce. Salute. Hiyo ni ya? Ni ya surveillance. Alafu na hiyo soy sauce? Soy sauce, harakisha. Soy sauce ni yangu ya kuramba. Harakisha, harakisha, harakisha watu. Jana, bado unazurura tu? Ni katika hali ya hustle tu, mama. Mama ka baba, mama ka nana, mama ka dada au mama ka yaya. Correct. Na mnazojua kama ile transformer ya phase 4 ilirudishwa? Nataka kwenda kupumzikia huko. Eh, hii iko sawa. Oh. Hata jeshi yangu imetoka huko tu saa hii. Sawa, sawa. Oi! Weka kila kitu chini, one by one. Umesimama hapa, na mama hapa anang'ang'ana kubeba vitu, na umekaa tu hapa. Umenishikilia. Changamka hapo, very fast. Nonsense. God damn. Shina gani kiwaambia mimi ni baba. Changka tafuta hiyo nugu inanyonya transformer. Wee, imekapcha hiyo msehi? Nilisahau kufinya record. Yani hii kichwa yako yote tu ni kabati ya meno. Wewe unakuwa gaje? Sai, na ku enjoy. Ah, better. Ndio huyo? I hope ni yeye. Aki, ehe, kuna kitu huyo ameke. Shika vizuri. Pala. Amekelea kwa meza. Ehe, akachukua kabaku. Akaingia kwa supu, ndio huyo. Ameingia kwa supu, akaturn left, right. Ameturn left tena. Ame chota supu, ndio huyo natoka. Ngoja, ebu leta hii kitu karibu. Hii kitu wameka hapa. Turudi nyuma. Buka niko hapa mali kwa. Amesahau ki. Uu, lazima atafanya nini? Lazima atarudia ki. Wee, nikusaidia aje. Umejisaidia wewe. Swali gani hizo unaniuliza? Shut up. Naongea na watu wako na nyumba na bibi. Mzee nikusaidia aje? Mzee, tukusaidia aje? Mimi hata sina njaa sana. Ama mko na pancake za ndengu? We, babu, hapa hatuuzi vitu kama hizo. Hapa tuko na vitu kama hizi. Ah, watoto, unatuma mtu maandazi anaenda kuacha funguo za gari kwa hoteli. Watoto. Huyu hapa nikuwekee vizuri. Lazima ikuwe mnafanana na mtoto wako sana. Huyo hapo ni mtoto wako ulituma mandazi akasahau kifunguo kwa hoteli. Ene. Si huyu ni wewe wanafanana? Buda wewe ni jangili. Na tumefuatana naye hata ni bahati hujaniibia. Nyanyanyanyanyanyanyanyia. Wewe unaibiwa nini? Unaibiwa kivuli? Wewe ni konokono by the way, kama ukijua hivi. Eh, ndani huko wewe mzee, tukufanyaje? Tukuweke ma buildings, tukitie makarao ama kuna venye utatujenga ya macho? Ah, yo acha. Explain. Kuja. Wewe na wewe acha mtu explain vile anataka. Ni nini utashinda hapa? Ni hapa tofauti. Sikizeni. Mimi kwangu nyumbani mimi nalimalizwa kisiasa. Mama ananiwekea ma chemicals kwa chakula kwa sababu anataka mashine yangu inoko. Mashine gani? Ananinyongea pistons ndio nianze kuchoma na cylinders chache. Huyu jamaa anasema nini mzee? Jamaa unanikasirisha wewe. Na nikiingia chini hii meza utapenda. Ama acha niingie. Naona. Ah, cheza chini. Sikiza bwana. Namaanisha kwamba anajaribu kunimaliza nguvu za kiume kwa kuniwekea hizo chemicals. Mimi hata nyama peke yake kwa ile nyumba siwezi kula. Kama sivyo nitageuka cabbage. Eh, ngoja mzai. So hizo chemicals hiyo kuwekea kwa food, unazitambua? Si ndio? Nazijua. Nikiziona nitazijua. Hata harufu najua. So inamaanisha tukienda pale tunaweza ziona. Twendeni. Najua Maria anazificha. Na nikuulize kabla tuende, ni kipi hicho uliko kilipua? Ah, hiyo ni speaker inatoa sound effect. Nimeificha hapo kwa takataka hapo nyuma ya hoteli. Kesi unaofala. Naughty boy. Hebu amka tuende. Na nyinyi harakisha, wewe baki hapa wasiweke tena kitu kingine. Twende. Twende. Bwana ni mimi. Sisi ni baba. Mzee, kumbukumbeleshe huko kijana. Unaona mzee mzuri kama wewe unasumbuliwa na mama mmoja. Hii nduma kuili inashinda imekimbiza wasichana ita. Wa mama ndio hiyo. Ah, we. Ule mama ya mawawa wengi ni wife wako. Unfortunately. Na hiyo mtungi unaona mbebeba. Nafikiri ndio huwa anabeba nayo zile chemicals. Tutajua leo. Wacha nikumwambie huyo. Habari mama. Nimedungwa na habari mama. Acha. Mzuri. Yeah.
tuko tulikuwa tunauliza tukiwa watatu unaenda wapi na nini umebeba kwa mtungi. Nikuulize. Unauliza ngama mako kwenye ametoka na kila amebeba. Yeah, you are right. Hii ni bad man. Twendeni. Rudi hapa. Eh, mami, mimi ni afisa wa polisi, ha? Ngoja nataka kukuuliza maswali kidogo. Aya. Madam, ungekuwa unakimbia hivi kwa gym, ingetusaidia sisi wote. Sisi wote. Kuja. Simama hapa. Na ujue, ukiendelea kutupotezea wakati, tutaishi hapa. Ah, kuna allegations unawekea mzee wako chemicals kwa chakula, ni ukweli? Mimi ndio polisi, simchunguze. Aya. Hii mtungi kwa nini inanuka wa imeungua? Kwa... Shika. Wacha wewe. Unasikia watu wanazimiwa engine na wewe unataka kula? Naughty girl. Hold it. Forgive my memory. Wait a minute. Wewe ndio umekuwa ukinyonya transformer ya serikali ndio uharibu transformer ya mwananchi. Ah! No wonder umekuwa ukitafuta transformer leo yote. Sawa. Ni ukweli. Na mwekangai mafuta kwa chakula. Nimechoka kubeba mimba mimi, ai. Ndoa yetu jamiliza 13 years. Already na threaten kuni double tap na mimba ya sita. Seriously, hata kama ni nyinyi. Hai, I'm tired. Fanyeni hivi. Munichukue, munifunge, munipeleke gerezani. At least huko nitapumua. Ama mniue. Sawa. Kama umeonelea ni afadhali ubebe ngazi badala ya mimba, nitawacha. Nitaweka break. Weka baka speed governor. Hey. Na ulijuaje jua hizi chemicals? Huko tu kwa chama. Where brethren? And sisters, there are better ways to solve these things. I beseech you. Hizi chemicals mnaekeana, unaenda unapata mtu amekaa kwa choo anakufa. It's because of this. Let's seek professional help, okay? Yes. Am I communicating? Thank you. Kweli kabisa. Aya. Mnaenda? Mnaenda? Ai. Ai, mami, wewe unakubali kuzindiki uogopi mimba? Hata nyinyi. Ai, huyu mtu awapeleke college hivyo alafu mtutoke tu hivyo. Imagine hii experience yote nimekuwa hapa. Acha. Tupanguzeni jasho bwana. Acha. Hey, tishi natoshana hivi. Ai, unaona watu wewe. Ah, ni wafani. Unatupea pesa? Hata hatujamuomba pesa anatupea. Imagine. Akibarikiwa sana. Imagine hatujamuomba. Imagine. Hey, lakini inzi kiacha ujinga inaweza unda asali. Buda unajua sikujua hata wewe uko undercover muumu. Eh, hey, buda ndio alimchocha maze. Anasema ati sasa vile tumechujua kwa force itabidi tuende ocha tukanyewe kondoo. I hope sasa tunaenda kumfanyia manyenye bubu azikai. Of course. Anyway, hizo vile nilikwambia juu ya deme yako. X. Akwende huko, Rosavi. Awe mambo yake nilishafunga. Plus nimekusha kusamehea kumpafu hii. Anyway, sasa hii nataka tuende maliza na budako. Alafu baada ya hapo, sijui mahali tunalala. Sababu watu hawakufurahia story yenye tuliongea kwa sufuria yake. Na sijui atariactaje akijua ulikojoa kwa sinki yake sababu ati unaogopa giza. Nikwambia ni sleepwalking buda ni nini? Ah, nayo. Daddy. Tumerudi. Dadi si hata ubadilisha hii shati angalau waki. Hey, ukikosa kuvaa military utakufa kwani. Baba yangu anaendaga na hii mpaka kwa swimming. Anakuaga mfani. Siku fight 6 words nirudi hapa kuvaa plain t-shirts. I'd exchange you for my medals any day. Good to know. Wewe unatembea na ng'ombe? Ah, dad usikue hivyo. Ni rafiki yangu. Yeye anaongelesha. Oh! Hii ng'ombe. Woo! Na isaidia tu pole pole kama saa hii tumetoka ku solve kesi nyingine ya transformer na huku juu na yeye. Acha nimuonyeshe. Simu, pata simu yako. Sina huko naye. Oh. Huko. Yeah. Hata tulipiga picha. This is nonsense. Real officers are defending nations. Well, kama roho yako bado iko hapo ni sawa, make a living out of it. Tuone ni how long utakaa hapa kabla ujarudi ushago kwenda kuwashangurue. Kwani ushago roho yako washangurue? Na ushanga kwa wewe. Sana vile babangu ako proud na mimi. Goja fast.
Hakuniambia budako ako na mali mbichi hivyo. Hakuniambia budako ako na mali mbichi hivyo. Mali gani? Haujaona umri buda kitabu? Punguza miadarati wewe. Buda ameongea kitu ya miadarati. Punguza miadarati wewe. Imagine buda apige bill kitu ya miadarati. Kidogo kidogo watu wanze kutukana. Imagine tupige sisi hao tumeenda internet. Kidogo kidogo nani umetucheki FBI buda? Nani umetucheki FBI buda? Haujaona huyo demu? Yani, niko hapa nakwambia vitu serious. Una hallucinate na warembo. Niko hapa nakwambia vitu serious. Una hallucinate na warembo. Pengine ni jukuta kwa na harusi. Kwa serious unatafuta. Kwa serious unatafuta. Kocha. Evident. Mihadarati. Evident. Mihadarati. Niongoje.